Shamba hili la Barina ndilo chanzo cha mzozo baina ya makundi mawili ya maskota. Vurugu lilianza pale kundi la maskota wengine kutoka Kisii, Nairobi, Thika na Nakuru liliwasili shambani humo wakiwa na virago vyao tayari kumiliki shamba hilo. Kwa mujibu wa katibu wa maskota wa Barina, maskota 900 walikuwa tayari na vyeti halali vya umiliki kuashiria kwamba wamegawiwa ardhi shambani humo. Mtu anaitwa Karioki akatafuta watu kama kina Kaudhi wakakuja na njia ya ukora. Wakakuja hapa, wakadanganya watu, wakachukua pesa ya watu na wakalete watu excess kwa hii samba. Kakuwa na allocate watu dabu. Na saili wanafanya hayo, hawajafanya chochote. Hakuna demarcation wamefanya. Wanafanya kitu kabla hata kumaliza dini ya samba. Kufika hapo, ilikuja hapa paka tukapoteza maisha ya watu hapa. Kwa sababu ya Kariuki na Kaudhi na wale wengine. Kihuthia ambaye ni mhubiri, anadaiwa kupokea pesa kutoka kwa maskota hao na kuahidi kuwapa kipande cha ardhi katika shamba hilo. Mzee yangu ndiye alikuwa anatoa pesa na mimi nilikuwa nakaa mahali ingine. Lakini mzee yangu aliaga. Ingawa nilikuta sasa pishi yetu imekuliwa na banya. Tuseme urongo baya. Kuna banya iliingia kwa Woro Unity. Ikakula nini? Makaratasi. Na tunakuja hapa kuwatangazia sikuata. Tunakuja hapa next week Monday. Tutakuwa na sabia kutoka kwa serikali Nairobi ambaye ametumwa hapa kupatia sikuata 83 eka wakae na wasasi wao na watoto yao tutaki kujua. Haleluya. Ile eka nafaki 4000 inagawa na una group. Lakini ahadi hiyo aliyoitoa haikuwaridhisha baadhi ya maskota wenyeji. Punde mkutano huo ulisambaratishwa na vurugu la watu hao waliokuwa na ghadhabu. Ilibidi Kihuthia atoroshwe hadi afisi ya mkuu wa wilaya ya Rongai alikopewa kinga. Maskota hao waliotapeliwa fedha zao waliamua kuandamana hadi afisi ya mkuu wa wilaya. Ni hapo walipodai kuwa mkuu wa wilaya hiyo ndiye anaingilia shughuli hiyo ya kugawa shamba hilo. Provincial administration wanatukata. Kufikia leo tumejaribu kuongea na bwana DC hapa kambi ya moto. Yale maneno ametuambia ni kwamba yeye ako na wakubwa wanamchunga, kwa hivyo hawezi rudisha sisi kwa shamba. Kama tunataka kurudi tuambie Kibaki aturudishe. Ingawa hawakumpata mkuu wa wilaya, walidokeza kwamba wamemshtaki kotini na wakaapa kurudi Ijumaa asubuhi katika ofisi hiyo hadi kilio chao kisikike. Maskota hawa hawana pa kwenda na la ziada ni kuwa hawana pesa za kugharamia safari ya kurudishwa walikotoka. Ndio maana walisalia kuzubaa na mizigo yao hapa. Diana Rose, QTV.